Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Omriama JL na hii ni Omriama JL. Tafadhali tunaomba uweze kusubscribe, like, comment pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa siku ya kwanza leo tumebahatika kukutana na kijana ambaye si maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Tutahitaji tumfahamu zaidi, anaitwa nani na kazi gani anajishughulisha nayo, na pia tutaweza kufahamu kuhusu changamoto za mahusiano yake mpaka sasa hivi. Kwanza kabla ya yote tunatakiwa tufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na kazi gani? Kwa majina ni Cedric. Afu kazi ninayofanya nafanya kwenye company moja hivi, sio lazima niongee hapa. Na nyingine kazi ninayofanya nafanya kazi ya Uber. Unafanya kwenye hiyo kazi yako ya Uber una muda gani mpaka sasa hivi? Ni kama miezi 5 hivi inayopita hapa. Na awali ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya hujafikia kwenye kazi za Uber? Nilikuwa nafanya kwenye company, ndio company moja hivi, sio lazima niongee hapa. Yeah. Ni changamoto zipi ambazo ulikuwa ukizipitia kwenye au unazopitia zaidi sana kwenye hizo kazi za Uber? Kazi ya Uber, cha kwanza changamoto zao ni kazi nzuri, ila naipenda sana kwa sababu iko fiti sana. Yani iko poa sana tu. Okay. Kama kijana kuna malengo gani zaidi mpaka sasa hivi kuhusu maisha yako? Malengo ninayo ni kutumika sana ili nipate uwezo niwe na hela, afu niishi na mwanamke wangu mwenye niko naye, ndo. Yeah. Ni changamoto zipi ambazo zaidi sana unazokutana nazo kwenye hizo kazi za Uber? Kwa sababu mara nyingi sana tumesikia kuwa kuna baadhi ya watu waga wanakutanaga na changamoto zile za kukutana na wanawake ambao wamelewa au wanaume walevi. Yeah. Ni changamoto zipi ambazo unazokutana nazo kwenye hiyo kazi yako ya Uber? Changamoto ni nyingi sana kwa sababu kazi ya Uber unaendesha walevi, kama akitumia pombe wanatapika kwenye gari, ndio changamoto inazopitia ndani. Yani wanatapika kwenye gari ndani, ndio maana ndio changamoto hiyo. Sasa ili hakuna kosa lolote kwenye changamoto zote, kazi iko poa, shida ni hiyo walevi ndio wananisumbua kwenye gari, wanatapika ndani. Sasa wakisha tapika hivyo, ni kitu gani kingine ambacho unachokifanya zaidi? Unawakuza, unawatukana? Ni kitu gani unakifanya baada ya kumuona abiria wako ametapika ndani ya gari? Unamwacha tu kwa sababu ni customer. Unasikia, unamwacha, afu asubuhi ndo unapanguza gari ili huwezi ukamfukuza. Pana, kwa sababu amekupatia hela, amekulipa, ndio maana huwezi kumfukuza kwenye gari. Ametoa hela yake akakupa. Sawa. Kwenye hao wateja yote, kuna yeyote ule ambaye uliwahi kubahatika naye kukutana naye kwa mara ya kwanza na mkafahamiana zaidi? Ya ndio. Kuna dada mmoja hivi tumekutana naye akawa rafiki yangu, mpaka sasa hivi ni rafiki yangu, naweza nikamuita kwa simu hapa, naweza nikamcall naye. Okay, atupo huko zaidi sana, tunahitaji kufahamu vitu vingi sana kutoka kwako. Yeah. Kwa nini sasa hivi vijana wengi wanashutumiwa kwa kupotea na unywaji wa pombe? Kwa sababu pombe si mbaya, ila ndo mwenye anatumia ndo mbaya. Kwamba anayetumia pombe ndiye mbaya? Yeah, pombe si mbaya, mwenye anatumia pombe ndo mbaya. Binafsi wewe unakunywa pombe, si ndio? Nimeacha. Okay. Yeah. Ni kitu gani zaidi ulichokipata kwenye unywaji wa pombe? Nilifurahi sana na nikakosea watu, yani ni kama pombe si mbaya, kama nimeongea before. Pombe tumia vizuri, pombe ukikunywa vizuri ni nzuri, ukikunywa vibaya ni vibaya. Sasa mimi nahitaji kufahamu hapo ni kitu gani ulichokipata wewe kwenye unywaji wa pombe au kwenye upombe kwa vijana kama nyie? Ni kitu gani zaidi sana mnakipata? Pombe mbaya si nzuri, ila kama wewe uko hapo unanitazama hapa, kama unatumia pombe, naomba kwanza upige break kwanza, acha kidogo, sababu pombe mbaya ina hela nyingi, ina spend too much money. So kama unatumia pombe kama wewe kijana, naomba kwanza kupunguza kidogo. Yeah, si nzuri kabisa. Kwanza ulianza kunywa pombe tangu una miaka mingapi? Kwanza zamani ikiwa huko Burundi mpaka Uganda,
mpaka Marekani. So hapa Marekani ndio nimepiga break hapa Marekani hapa. Nimepiga break kwa sababu pombe nimeona mbaya sana. Tangu umepiga break una muda gani? Ni karibu miezi 8 hivyo. Miezi 8 haunywi pombe? Situmii pombe. Kitu gani kilikufanya mpaka uache kunywa pombe? Mungu tu. Au ni maamuzi yenu tu binafsi ya karibia vijana wengi wanaotumia pombe? Ni kama maamuzi ya kwangu kama hapa. Muda umefika nikaacha pombe. Na Mungu amenisaidia kunipa hiyo nguvu ya kuacha pombe. Kwa mpaka sasa hivi hutumii pombe? Hapana. Okay. Yeah. Kuna ushauri gani ambao unaweza ukawapa vijana mpaka sasa hivi wanaotumia ulevi? Waache au wapunguze, kama hataki kuacha apunguze. Unahisi kwa upande wako umeacha kwa sababu ya hofu ya Mungu? Unahisi na wao pia wana uwezo wa kuacha unywaji wa pombe kwa hofu ya Mungu? Yeah, kama kawa tu kila mtu kwa sababu mimi nimekutana na mwanamke mmoja hivi akasema nimeacha pombe. Na Mungu pia yupo mbele kunisaidia kuacha pombe. Na kuna mwanamke ambaye nimekutana naye akasema nimeacha pombe. Okay, yani kifupi umeacha pombe kwa sababu ya mwanamke au vyote? Nikawa mimi ndo sielewi. Sasa ina maana kwamba kwenye mahusiano yako au tuseme kwamba ulikutana na mwanamke ndo ukaacha pombe, na la sivyo usingekutana na mwanamke huenda usingeacha unywaji wa pombe. Sasa kwa nini umweke Mungu katikati hapo? Mungu amesaidia akanipa uwezo, akaniletea mwanamke ndo. Yaani Mungu ametaka mwanamke huyo ndo akanisaidia mimi. Mwanamke anisaidia kuacha pombe. Mungu, unajua Mungu anapitia kwenye yaani kwa watu ndo. Ameniletea mwanamke ndo akatuma naacha pombe. Kama hivi sasa. Okay, hatuko huko zaidi sana kwenye ulevi. Ngoja kwanza turudi huko kwenye mahusiano hapo. Wewe na mpenzi wako wa zamani mlitumia muda gani? Karibu mwaka mzima. Mpo kwenye mahusiano? Na nini kilichowafanya mpaka mkatengana? Tumegombana naye, tukachana naye, ndio maana siko naye tena. Sasa inatakiwa utueleze kwa urefu zaidi kwa nini mmepigana na sababu gani hasa kilichosababisha mpaka mkaachana. Alinichiti. Alikuchiti? Sababu zipi ambazo zilikufanya au zilisababisha akuchiti? Sijui, kwa sababu wanawake wanatamaa. Nasikia? So amenichiti ndio nikamwacha. Kwanza tulikuwa tumeshasahau mlikutana wapi na mpenzi kwa mara yako ya kwanza wewe kukutana na mpenzi wako? Mlikutana naye wapi? Siwezi nakumbuka kwenye tumekutana naye kwa sababu kunapita muda mrefu sana. Ili nakumbuka tumemaliza naye kama mwaka mzima na miezi hivyo tu hivyo. Sio muda mrefu sana. Mwaka mmoja tu. Ni mwaka mmoja tangu mmekutana kwenye mahusiano? No, sasa mlianzaje? Yani mahusiano yenu, yani tunataka tufahamu hicho kitu kwamba nyewe wawili mlianza vipi mpaka mkawa na mahusiano? Yeye yani tumekutana tukasalimiana, tukaongea tukaelewana tu. Ndio tukaanza urafiki hivyo. Afu nyuma kama mpenzi wangu ndio tukapendana naye. Nyewe mwanzoni mlianza vipi? Tulienjoy sana, tukafurahiana, nikampenda akanipenda, tuko poa sana naye, ila tukakawa naye kwenye mapenzi, ila nyuma tukaachana tu ndio. Okay. Ni kitu gani kilichofanya mpaka kwenye mahusiano yenu yaonekane ni mazuri zaidi kipindi hiko? Kwa sababu nimempeleka nyumbani wakamuona. Baada yenyewe kupendana, kisha baada ya pale ukampeleka nyumbani kwenu na ukabahatika hivyo. Kwa hiyo kitu ilisababisha mpaka mahusiano yenu kuwa bora zaidi. Sasa ni kitu gani hasa kilichotokea mpaka mkagombana? Nimekwambia kama amenichiti, nikajua kama amenichiti nikamwacha. Kwa sababu siku hizi nikapenda mtu afu anipite nyuma. Kwa ina maana wewe tangu ufike kwenye mahusiano wao hujawahi kumchiti mpaka mmeachana sasa hivi? Sijawahi kabisa. Na kuna kitu gani ambacho unajutia kwenye mahusiano yenu hayo yote? Kwa sababu nimempenda akanichiti, akanikosea, ndo yani nilimwamini. Alafu kaniacha, akanichiti, kanifanyia makosa nikamwacha, ndio maana najuta kumjua. Kama hivyo tu. Okay. Baada ya kuachana na mpenzi wako mpaka sasa hivi
Kwanza okay. Nilikuwa sasa, mpenzi wako anaitwa nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya clip ambazo zinaendelea sana kusambaa kwenye mitandao ikimwonyesha bibi mmoja hivi. Sasa tunaomba kwanza umtaje mpenzi wako alikuwa anaitwa nani, na ili watu waweze kumfahamu zaidi, kwa sababu sasa hivi kinachoendelea TikTok kule ni namna ambavyo matusi yanaendelea kwenye mitandao. Wewe hujakutana na hizo clip kwa huyo mtu anakutukana sana? Siwezi nikamwongea kama yani jina siwezi katia hapa kwenye mtandao, ili hata sijaona kama anatukana. Ushawahi kuwa na mtoto? Bado. Haujawahi kuoa? Bado. Ulipataje nguvu ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye ashawahi kabisa kuolewa na mapenzi hayana macho. Mapenzi kwenye yanaenda ni hapo hapo, kwa sababu hazo ukaforce mapenzi. Okay. Yeah, mapenzi ni mapenzi, na ukipenda mtu mnampenda, ni kama hivyo hivyo tu, unaelewa. Kwa uliamua kuvuka mipaka kabisa, kuachana na watu wa level zako na kuwafuata watu ambao tayari washavuka level ambazo tayari wewe upo. Sijui, na mimi tu imejitokea tu. Umejitokea tu, umependana na mwanamke ambaye tayari sasa hadi sasa hivi mmeachana. Yeah. Kwa nini kila siku wewe unaposti nyimbo za mafumbo na mwingine pia inamaki kwamba mmeachana lakini bado mnapendana? Niko na mpenzi mwingine. Tayari upo kwenye penzi jipya? Yeah, of course. Tayari yeye anafahamu kuwa upo kwenye penzi jipya? Sijui kama anajua. Sijui kama yeye anajua, ila mimi niko kwenye mapenzi mengine tu mapya. Yeah. Okay. Sasa vipi kwa akitaka mrudiane sasa hivi? Atanambia. Kwa upo tayari kumpokea? Tutaongea naye ili tujue ya kufanya. Okay. Na pia kingine ambacho ningehitaji kukifahamu ni kile ambacho vipi kama ingetokea wewe umebahatika kumpa ujauzito, familia yenu kweli ingekubali kuwa na mtu tayari ambaye sana? Ingekubali vipi? Kwa sababu walikuwa wamempenda tu. Walikuwa wamempenda familia yako? Yeah. Sasa unajua kuna vitu kwenye maisha ni lazima tuwe tunakabiliana na vitu kama hivi. Ina maana kwamba wewe ulipendana na mwanamke na alafu ukaenda kumtambulisha kwenu. Yeah. Na baada ya pale mkapendana na mapenzi yakanoga sana. Of course. Mkaja kuachana kwa sababu ya kuchitiana. Yeah. Alikuchiti na ndugu yako, mtu mwingine? Na rafiki yangu. Wewe ulijuaje mpaka na rafiki yangu. Alikuchiti na rafiki yako? Yeah. Basi wasimulie watu jinsi ilivyokuwa mpaka kufikia kuja kumfumania na rafiki yako. Nilijua tu kwa sababu ilikuwa mambo marefu nilikuwa nafuatia kidogo, nikagundua kama wako naye tu ulitumia vidhibitisho vipi ili nilijua tu? Ulijuaje kama wako naye? Ulijuaje kama wako naye? Kwa sababu mimi nimeona mwenyewe hapo. Umeshuhudia kwa macho yako? Yeah. Ulimkuta tayari au kumania simu? Nimeona tu mwenyewe, nimemuona tu. Uliwaona? Yeah. Tayari. Yeah. Sasa baada ya yote ambayo yaliyotokea kuhusiana na hayo yote, ni kitu gani umejifunza kuhusu wanawake? Kwa sababu wanawake ni watu ambao wana siri kubwa na ni watu ambao wana akili. Ni kitu gani umejifunza? Ni kukaa mbali na mwanamke, yani sio kwamba kumzogelea sana, kumuonyesha kama yeye ndio anaweza. Kwa sababu nilimpenda, nikamheshimu, afu nyuma akanikosea, kaondoka, kanifanyia makosa, ndio maana nikapiga break. Lakini hivi niko poa, kuna mwingine. Yeah. Ili penzi unahisi vipi likija likatokea kama hiyo ya zamani ambayo ilivyokuwa? Hapana, haitakuwa. Haitakuwa hivyo? Hapana. Na maamini sana mke wangu. Mke wako tena? Yeah, si mpenzi wangu. Umeshamtambulisha, maana uchelewe kuwatambulisha. Kwa sababu nawapenda. Kwa hiyo uchelewe kuwatambulisha. Okay. Yeah. Okay, ni kitu gani zaidi ambacho unaweza kuwashauri vijana kuhusiana na changamoto nyingi za mahusiano na mambo ya mitandaoni ya kijamii na uso hizi habari zinazoendelea kusambaa sana kwenye mitandao?
Yeah. Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kwa muda huu ili tufunge kipindi chetu? Vijana wote wanaoniangalia hapa, inaomba mpende anayekupenda. Kama hakupendi utajua, kama nakupenda utajua, kwa sababu mwanamke anayekupenda unajua tu, unasikia. Akiona kama hakupendi utajua mwenyewe, na unamuuliza maswali, eske mimi na wewe tuko aje, tuko poa au vipi? Yani utamuona tu kama anakupenda. Yeah, mwanamke mwenye hakupendi unamuonaga, mwenye anakupenda unamuonaga tu. Yeah. Okay, tumemaliza kipindi chetu na tumekutana na anaitwa Cedric. Yeah. Anatumia mitandao ya kijamii. Ikiwa unafahamu basi unaweza ukaingia kwenye mitandao yako kwa kumsearch kwa jina anaitwa Cedric. Ameweza kusimulia kuhusu hali ya mahusiano yake hadi sasa hivi. Kwa hiyo ni wewe tu utakachojifunza na utakachokiongeza, ila usikose kusubscribe, like, comment pia share kwa ndugu jamaa na marafiki. Na mimi naitwa Omriama JL na hii ni Omriama JL. Hakikisha tu umetufollow ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Omriama JL TV.